Mbo wa kamati, habari za Malawi? Salama kabisa. Mulibu nje. Bwana Bwino. Upo vizuri. Hongera sana. Alhamdulillah. Pengine hii imekuwa desturi yenu. Hii ni nchi ya pili tunasafiri msimu huu tangu kuanza, baada ya kuanza sambamba Rwanda tumekuja Malawi, lakini kikubwa zaidi mmefanikiwa kuzindua matawi matatu. Ni kiasi gani kwamba watu wa Malawi walikuwa wanaitarajia Yanga ama wamesubiri kwa shauku ya kiasi gani? Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili jambo limemalizika salama. Vile vile imekuwa ni kawaida yetu. Imekuwa ni kawaida yetu kwa ajili ya kutanua wigo mkubwa zaidi kwenye department ya wanachama. Kwa hiyo na uti mgongo mkubwa kabisa wa klabu yetu ni wanachama wake. Kwa hiyo tunawashukuru raia wa Malawi na wazao wa Malawi na Watanzania wanaoishi Malawi ambao walijiorganize kwa pamoja vizuri kabisa. Tumeweza kuzindua matawi matatu, lakini tunaomba waendelee kuongeza idadi ya wanachama ili kuweza kutanua mfuko wa klabu yetu. Kuna kauli imetoka kwa president, pengine ungetusaidia ama watazamaji kupitia Crown waweze kuifahamu kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans ukiongozwa na yeye mwenyewe Engineer Said hauendeshwi kutokana na maneno ambayo mnayasikia mitandaoni ama watu wanayotaka, bali mnaendesha kwa vile ambavyo nyinyi mnaona mnastahili. Hii kauli inahusiana chochote na kauli ambazo zimetoka kwamba wengi wakidai kocha hafai, kocha afukuzwe, huenda Yanga haichezi vile ambavyo nyinyi mlikuwa mnatarajia baada ya kumpa nafasi ya kuiongoza klabu ya Young Africans? Hii ni klabu kubwa. Hii ni klabu kubwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa klabu kubwa, tarajia vitu vingi vinavyotokea. Wapo watakao kuunga mkono na wapo ambao hawataweza kukuunga mkono. Wapo watakao kupenda na wapo ambao hawatokupenda, kwa sababu huwezi kupendwa na watu wote. Ukiona wewe ni kwamba unashangiliwa na watu wote, unapendwa na watu wote, basi ujue una matatizo. Na vile vile ukiona unachukiwa na watu wote, basi ujue una matatizo. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza za watu kuongea vitu tofauti, sisi tunavichukulia kama ni changamoto sehemu ya kazi, kwa sababu tunaongoza klabu kubwa. Mwisho wa siku sisi kama uongozi hatuwezi kufanya maamuzi kwa kelele za watu. Tunafanya maamuzi kutokana na tathmini ambayo tunakuwa tumeifanya. Ndio maana kila kitu unachokiona, hata kipindi cha usajili, inapotokea labda mchezaji mmoja ameachwa, haachwi na Hersi, haachwi na Ngai, unaona, haachwi na Gulamali wala Gumbo, anaachwa kutokana na ripoti za walimu jinsi zinavyokuja. Kwa hiyo tunaendesha klabu yetu kiweledi kabisa, hatuendeshi kwa ajili ya miemko ya maneno ambayo yanayotokea pembeni. Tunafanya tathmini ya kazi jinsi inavyofanyika. Pale tunapoona kazi haijatendeka kwa 100%, tunachukua maamuzi kama alivyosema mwenyewe rais. Kwa kumalizia, kutokana na majukumu mengine, mnaenda kucheza na mabingwa wa Malawi ambao walikuwa na msimu bora sana, Silva. Tuambie, nyinyi pia ni mabingwa wa Tanzania. Mchezo wa mwisho pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Willet kutoka Angola iliwashtukiza kidogo kwa kuonesha performance nzuri, hususan kipindi cha kwanza. Nini hasa tukitarajie baada ya mapumziko ya kupisha FIFA break kwa timu za taifa? Nini hasa Yanga tunakiona katika mchezo wa leo? Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakwenda kucheza na Silver Strike ambao ni mabingwa wa Malawi, na sisi ni mabingwa wa Tanzania. Kwa hiyo tutarajie mechi itakuwa ngumu, mechi yenye upinzani mkubwa, kwa sababu timu zote ni mabingwa wa nchi zao. Tunawaheshimu Silver Strikers kama ni timu nzuri, kama ni bingwa wa Malawi, lakini tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo ambayo yanaweza kutuweka kwenye mazingira mazuri kwa ajili ya mechi ya marudiano. Umezungumzia Willet ya Angola. Mechi ya kwanza tuliwafunga Willet goli 3 nyumbani kwao. Mechi ya pili tumewafunga goli 2. Unajua sasa hivi mfumo wa soka la Afrika umekuwa ni timu zinacheza kwa mipango zaidi. Naona target inakuwa ni moja. Tayari umeshapata ushindi wa 3-0. Kwa nini utumie nguvu kubwa sana kwenye mechi ya marudiano wakati kuna mechi nyingine zipo? Kwa hiyo leo tutarajie mechi ngumu, lakini na uhakika kabisa kutokana na kikosi chetu kilivyo tutapata matokeo mazuri ambayo atatuweka kwenye ramani nzuri zaidi kuelekea raundi zinazofuata. Kila la heri. Asante sana Malume. Asante sana. Crown Media. Hapa ni nyumbani.